Ulikuwa unashinda ukisakol kalenda ya kazi gani basi kawezi kumbuka? Of course nakumbuka anniversary yetu. Within those 2 hours ka utakuwa umerudi hapa, inyumba itageuka kichinjio. My brother is gone. Alijinyonga. Alibet na school fees. Nikakunywa maji. Tulimwambia asi na utsiti nyakwe kichwa na kili ya kusikia. Na mtransfali wa kutoka city mochari na mpala ka Montezuma. I'll be there by midday. Nikona mzinga hapa hivi kona jina yako. Siwepe job kama? Mzee ukijua ile nguri nimeingia juu ya kujaribu kuepa job. Mzee si nimedanganya mdosi ati bro ame dead ndo nipatie weekend off. Unless niweze kupata mwili by leo saa 6. Mzee mimi kuisha. Unataka kufurisha kila mseko ni wewe njoti. Ongea kwa buta. Tunaweza ongea. Hello baby. 47 minutes to go. Hata uwezi imagine pale niko saa hii. Tuangu. Ati? If you're not here in the next 46 minutes, don't even bother coming. Mwili imepatikana. Jamaa wa meningitis eje yako. Hawezi beba mwili take away. Sijaona watu bloody fuck ni kama hawa.